wanaoana, alafu hatimaye Adamu anaendelea kupata watoto. Watu wa Mungu hatimaye tukafikia kwa Tera. Kwanza tukafikia kwa Nuhu na watoto wake, tukaona gharika, tukaona Tera, tukaona Ibrahim, tukaona Isaka, tukaona Yakobo na Esau, tukaona watoto 12, tukaona wanapelekwa kule Misri, tukaona wakianza kuinuka, hatimaye sasa tunaongea habari za makabila 12. Tunaongea habari za taifa sasa. Nasema hivi. Usiogope kuanza sufuri. Hata taifa la Israeli ilianza kama sufuri. Ilianza na mtu mmoja. Mali inayepatwa kwa kudunduliza kidogo kidogo itafanya nini? Itadumu. Lakini unayepata haraka wala haiwezi kadumu. Ndio maana sema hivi. Kinachoanza juu kikienda chini ni kaburi. Kinachoanza juu huwa inapotea ikishuka chini. Lakini kinachoanza chini huenda juu. Tunaona sasa taifa la Israeli, lakini Mungu sasa akawapa hizo sheria, ndio katiba iliyoongoza taifa la Israeli. Taifa la Israeli ilikuwa ni taifa ambayo ilikuwa chini ya utawala ama ya ufalme wa Mungu, ambaye Mungu alifanya wawe kama libuko, ili katupitia taifa moja Mungu ajafanye mataifa yote yawe ni ufalme wa kwake. Lakini walipoikataa sasa hivi, ufalme wa Mungu imetujia sasa, lakini iko ndani yetu. Lakini nakwambia kuwa itakuja kudhiria katika ulimwengu wa kawaida Yesu atakapoileta. Na sisi haya mazoezi tunayofanya ni ya kwenda kuishi katika ule utawala ama ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa yako, Aruni na watoto wake wameanza kibarua. Wameanza kazi. Hii ndio mwanzo wa sisi kwenda sasa. Tunataka kwenda Kanani. Tukimaliza kitabu cha Mambo ya Walawi, utaona kwenye hesabu pale napiga baragumu po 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 po. Tayari wanakusanya, wingu linainuka, linaanza kuanuliwa ile hema ya makutano. Nasema hivyo kwa Mungu. Na kuomba kabisa uwe mtulivu, tupate kuelewa vitabu vitano vya kwanza. Ukielewa vitabu vitano vya kwanza, utaelewa vitabu 34 zote. Kuanzia kwenye kitabu cha Yoshua mpaka Malaki, utazielewa, maana zimetembea katika hizo sheria. Na ukielewa vitabu 39, na kuambia utaelewa vitabu 27. Ukielewa vitabu 27, utaelewa vitabu 39. Hii ndio siri iliyoko nyuma ya Bwana kunifunulia Biblia ama neno lake. Tupigie Bwana makofi makubwa. Nani mwenye swali? Mtu wa Mungu. Tumeona kazi imeanza pale, lakini tunaona sasa hao makoni wanaanza kufanya kazi ya upatanisho sasa. Na wameanza wao kwanza kama wao. Lakini kwa nini waanze wao kama wao, wakati hiyo ni siku ya nane? Zile siku saba zote walikuwa wakisimikwa, ina maana utakazo kwa sana tu. Maana zile kafara walizokuwa wanatoa hazikuwa timilifu, hazikuwa zimekamilika mpaka Yesu alipofanyika kuwa ni kafara ya kudumu. Ndiyo maana watu wa Mungu sasa, kafara aliyetoa Yesu imekuwa timilifu. Lakini wale wanaona siku saba wamekuwa wakitolewa kafara ya kuwatakasa, ya ondoleo la dhambi, ya kuteketeza, lakini siku ya nane eti wakarudi tena kwenye drawing board, wanatoa kwa ajili ya dhambi zao, wanateketeza kwa ajili ya dhambi zao, alafu wanatoa na watu wengine. Nasema hivi, ni Yesu tu ndiye aliye kamilifu. Ni Yesu tu ndiye aliye mkamilifu. Ndio maana alihitajika kuhani ambaye angeingia mahali patakatifu mara moja, angetoa dhabihu mara moja, na mara moja hiyo ingefunga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuone mambo machache kabla sijamaliza. Hatimaye makwani wanaanza kazi rasmi katika ofisi ya ukwani. Hiyo sura ya 9 ina maana rasmi makwani. Kama unavyojua pale katika mlimani, Mungu katika ile sura 25 Musa alipopanda mlimani baada ya ile agano pale juu ya mlima Sinai, kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni Mungu alimwambia Musa kuwa
amemfanya Haruni kuwa kuhani mkuu, Haruni na watoto wake. Lakini tulikuwa tuko tayari kuona jinsi watakavyosimikwa na kuanza kazi. Sasa hatimaye kwenye sura ya 9 wanaanza kazi. Sura ya 8 wanasimikwa. Unatakiwa kwenye maisha yako yote ujue kabisa mambo ya Walawi sura ya 8, Haruni na watoto wake wanasimikwa. Sura ya 9, Haruni na watoto wake makama makwani wanachukua ofisi yao ya ukwani wakianza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawakabidhi ofisi na kuwakabidhisha kwa Bwana. Mungu alianzisha utoaji wa dhabihu za wanyama ikiwa ni utaratibu ambaye mwenye dhambi angeweza kumkaribia kwa kutubu na kuamini na kupokea msamaha, wokovu na ushirika wake. Umeona sasa? Ina maana hiyo ilikuwa ni kama sasa hivi tunapojikusanya hapa katika kujifunza neno la Bwana na tukiwa katika toba, katika kuomba msamaha bila shaka. Na wao, ina maana mtu aliabudu Bwana, alimkaribia Bwana, lakini kupitia zile dhabihu ambayo zilikuwa ni dhabihu za kuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa sadaka ya wanyama ilikuwa fundisho la kimateto, ikielekeza kanuni ya dhabihu ya wawakilishi na upatanisho mbadala. Umeona? Watu wa Mungu, nasema hivi. Ni kweli sisi tulitenda dhambi. Tulistahili kufa. Kuna vitu ambayo ukivijua huwezi kutenda dhambi. Bila shaka tulistahili kukufa sisi. Lakini Yesu ndio mbadala yetu. Yesu akachukua dhambi zetu. Yesu akabeba mzigo wetu. Dhambi zako ni mzigo. Ni mzigo mzito sana, maana sio dhambi ya mtu mmoja. Uhai wa mnyama asiye na hatia ulitolewa mahali pa mwabudu mwenye dhambi na mwenye hatia. Unaona sasa? Bila shaka, hebu soma katika Mambo ya Walawi sura kwanza mstari wa 4 uone. Pale ambapo mtu aliweka mikono juu ya yule mnyama, bila shaka dhambi za mtu zilihamishwa pale. Lakini umeona sasa? Uwezi kujua ya kuwa wewe dhambi zako ulizihamishaje kwa Yesu, pasipo kujua ya kuwa palikuwa na kuweka mkono juu ya mnyama ambayo alikufa kifo cha mbadala, badala aliyetenda dhambi. Ndipo Yesu alipofanyika kuwa ni mwanakondoo wa Mungu aliyebeba dhambi za ulimwengu. Maana alipokufa pale msalabani, bila shaka alibeba dhambi zetu zote. Ndio maana nasema hivyo, watu wa Mungu, tumepatanishwa na Mungu kupitia damu ya Yesu. Yesu akifanyika kuwa ni kafara, lakini kuwa pia ni kuhani. So makuhani waliwakilisha Yesu Kristo na kazi ambayo angefanya kama kuhani. Dhabihu zile zote za kuchinja zilimwakilisha Yesu kama mwanakondoo ambayo angetoa uhai wake kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Na sio eti atafanya, sema alishafanya. Alishafanya. Wengine wanaishi kana kwamba Yesu anarudi sasa ndio anaanza kampeni ya kumkomboa mwanadamu. Hiyo ilishakwisha. Anarudi kunyakua kanisa lake. Uko tayari wewe? Ninasema mchungaji, I'm ready. Wewe? Wewe? Uko tayari? Na mashaka yote hayo na uko tayari? Na hofu zote hizo uko tayari? Na uoga huo uko tayari? Na kauongo uongo uko tayari? Na kakona kona uko tayari? Wewe, jiweke tayari. Uwe tayari, mtu wa Mungu. Acha masiara. Dhabihu ilionyesha toba ya mtu na iliwasilishwa pamoja kuungamana dhambi na utambuzi wa hitaji. Umeona sasa kinachofanyika ni nini? Bila shaka hakuna jinsi ambayo mwanadamu angemkaribia Mungu milele. Lakini mara nyingi watu wengi wajui ya kuwa
Mungu ndiye aliyeanza kufanya huo mbadala. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 3, unaona ya kuwa nyoka anaongea na Hawa. Ya kuwa mumeambiwa kuwa msile katika matunda miti yote. Mtego huo. Mitego hiyo. Akasema tumeambiwa tule sio katika matunda miti yote, katika matunda mti mmoja tu. Lakini pia tusifanye nini? Tusiguse. Je, hiyo aliambiwa siguse? Hakuambiwa. Waliambiwa asile, lakini yeye akaongezea na chumvi. Hapo ndipo shetani alipomshinda Hawa, kwa sababu alitumia mali ya shetani. Nasema mtu wa Mungu ya kuwa usitumie mali ya shetani, atakudai vibaya. Anadai vibaya mno. Uongo kale ka uongo ndio iliyefanya yule shetani akamzidi kete Hawa, kwa sababu kila siku mtu yule alikuwa anaona, mbona ukupendeza machoni pake akauchuma? Si alikuwa anaiona kila siku? Siku ile ilipendeza kwa sababu alijiachia, alijisubmit kwa kusema uongo. Nasema hivyo kwa Mungu. Acha uongo. Alama ya shetani, yeye ni baba wa uongo tangu mwanzo. Ndio maana ondoa uongo. Mimi nashangaa wengi wenyu wanafanyaga uongo kwenye simu. Kama kuna sehemu shetani amekamata kwenye simu. Hello. Hello. Uko wapi? Niko majuu sasa hivi, mtoto wa mtu, niko Marekani. Wewe uko Dar es Salaam tena hapo kwa mfuga umbo, alafu nasema uko Mungu uko majuu. Niko Uingereza. Nitatoa na pipa kesho kutwa. Sifa za nini, mtoto wa mtu? Mwingine hapo uko wapi? Uko kanisani hapa na filamu. Niko chumbani. Niko alafu unaingia chini ya kiti kidogo nisikusikie. Niko chumbani. Sasa uko chumbani, kama yeye uko chumbani, kuna faida gani ya kusema uongo mtu mwingine hayuko karibu na wewe? Simu imekuwa ni njia ya uongo kweli? Kuna kapepo ka uongo kumekaa kwenye simu. Pepo la sifa. Jifunze kusema ukweli popote ulipo. Kama uko mjini, sema niko mjini. Saa ingine mtu amekuona. Ndio maana anapiga simu. Kuna wakati mwingine amekuona umependa kwa ilalala na shuka. Na kama mtu anakudai, kwa nini useme uongo? Bwana, kuna pepo la uongo kwenye simu. Nimetambua hilo. Acha mara moja kusema uongo kwenye simu. Ongea ukweli, mtu wa Mungu. Dhambi ilitolewa kwa imani na utifu. Ehe, ilimfurahisha Mungu na Mungu alitoa msamaha. Hebu nisomee sura 4 mstari wa 3. Mstari wa 20 Michael soma. Alafu Mambo ya Walawi. Sura 4 mstari wa 3 inasema. Alafu ruke mstari wa 20, alafu Epafro utasoma sura 5 mstari wa 15 mpaka 16. Ehe. Inasemaje? Kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsongezea kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi. Mstari wa 20. Mstari wa 20 unasema, kisha ng'ombe atachinjwa mbele za Bwana, kisha kuhani aliyetiwa mafuta atatoa katika damu ya ng'ombe na kuileta ndani ya hema ya kukutania. Umeona, ilitolewa kwa utifu watu wa Mungu na imani. Maana watu wa Mungu nasema hivi. Umejua, unapoongea habari ya ng'ombe, saa ingine mtu mwingine, yawezekana wewe umezaliwa mjini, hata ng'ombe mwenyewe hujawahi kumuona. Lakini ni yule ng'ombe kweli mwenye macho mawili na miguu minne. Na hilo unapotenda dhambi ulitoa. Hebu soma sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 16.
imeandikwa mtu awaye yote akiasi na kufanya dhambi naye hakukusudia katika mambo matakatifu ya Bwana ndipo atakapomletea Bwana sadaka yake ya hatia kondoo mume mkamilifu katika kundi lake sawa sawa na hesabu utakayomwandikia katika shekeli za mahali katika shekeli za fedha kwa shekeli ya mahali patakatifu kwa sadaka ya hatia naye atalipa kwa ajili ya hilo alilokosa katika kitu kile kitakatifu kisha ataongeza na sehemu ya tano na kumpa kuhani naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia naye atasamehewa bila shaka dhabihu ilifanya upatanisho kupitia kufanikisha kwa dhambi hii ni sura ya 16 ambayo sitapitia na wewe lakini naamini tutakapoenda kwenye sura 16 maana sura 16 inaongelea ile siku ya upatanisho na tunataka mara hii tuelewe hiyo siku ya upatanisho kwa sababu hiyo siku ya upatanisho huwa inapiga watu wengi sana chenga na utaona ukienda kule mbele utaona siku ya upatanisho lakini kwa undani na ufasaha imeongelewa sana kwenye mambo ya Walawi alikuwa katika toba tutaona katika ile sura ya 16 ile siku ya upatanisho ya kuwa walipokuwa natoa ile yule mbuzi wa kafara na mbuzi wa Azazeli siku hiyo walikuwa nafunga ina maana walikuwa katika ile toba kwa ajili ya dhambi zao lakini hata katika hizi sadaka hizo kama umetoa ya dhambi na kuteketeza wala haukutakiwa siku hiyo ule ina maana ilitakiwa siku hiyo ni kuhani tu angekula pale penye hema mahali patakatifu lakini wewe siku hiyo ulipata kufunga dhabihu ya wanyama haikuwa kamilifu hebu soma Waebrania Michael Waebrania sura 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na dhabihu ilikuwa ni kivuli ya Yesu somo utasoma Waebrania 10 mstari wa 12 nami nitakuwa nikitua hapo na tukiwa tumeona jinsi ambayo tayari hawa waliyeteuliwa kufanya kazi katika ofisi ya makwani wakianza kazi rasmi katika ofisi ya kwani. Waebrania sura ya kwanza mstari wa? Sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 alafu soma tasoma mstari wa 10 mpaka 12. Tuone jinsi wanyama huo hao hawakuwa wakamilifu. Neno linasema. Linasemaje? Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Rudia tena maana torati ni kivuli cha mema ambayo ingepata kuja. Ndio maana sio torati tu. Ina maana ile agano la kale yote imejengwa katika torati. Ndio maana agano la kale ilikuwa ni kivuli cha mambo mona sasa unapata siri ya kwa nini nasema ya kuwa agano la kale ilikuwa ni agano jipya ulio yalitakiwa kuja kutokea lakini kwa sisi ina maana mambo hayo yalishatokea miaka 2017 iliyofanya nini uliyopita sasa sisi ni kuyaendeleza yale yaliyotokea 2017 iliyopita lakini yale kwenye agano la kale tunayachua kama misingi na inafanya tujue ukijua kivuli cha kitu bila shaka kitu chenyewe utafanya nini utakijua vizuri ehe tuendelee Michael basi torati ilikuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa wala si sura yenyewe ya mambo hayo kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakati huo umeona yani walitoa kila mwaka haikuweza kuwakamilisha lakini sisi hebu ona yakuwa Yesu alitoa mara moja tumekamilika ndio maana nasema kabisa kwa ile ilikuwa kivuli lakini alichofanya Yesu ilikuwa ni kitu kamili kitu timilifu mtu wa Mungu ndio maana watu wa Mungu nasema hivi umenunuliwa kwa damu ya thamani iliyotimilika ndio maana katika hiyo damu mimi nikisema kwa damu ya Yesu mapepo yote yanadondoka chini yanakimbia maana ni damu ya jumbe wa agano jipya inenaye mema katika maisha ya wanadamu wote Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kama ndivyo je dhabihu je kama ndivyo je dhabihu hazinge koma kutolewa kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasinge jiona tena kama
wa watu wa dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo, dhabihu na toleo akutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Amen. Bwana Yesu asiyomona, nimekuambia kuwa zile dhabihu hazikukamilika, hazikuwa timilifu, kwa sababu ilitakiwa itolewe kila wakati. Lakini umeona alichokifanya Yesu, moja kwa moja ilikamilisha kazi hiyo. Ndio maana kivuli haikuwa timilifu, lakini utimilifu wake ilikuwa ni kazi aliyofanya Yesu. Ndio maana Yesu akasema hivi, sikuja kutengua torati bali nilikuja kuitimiliza. Ina maana kumbe torati ilikuwa na mapungufu. Ndio maana ukisema mwanamke mchawi afyekwa, ina maana ile ilikuwa kwenye agano la kale ilikuwa na mapungufu, lakini kwenye agano jipya ina maana upendo, tupende mchawi ili sisi tufanyike kuwa ni wapatanishi kwa yule mchawi, tumpatanishe na Baba yetu wa mbinguni ili sisi tuitwe wana wa nani? Wana wa Mungu. Niona naye sema mimi ni mwana wa Mungu. Wewe mwaka huu mwezi umewapatia, umempatanisha nani? Mwezi unakaribia kuisha, wewe mpatanishi, labda uanze leo. Sema ninaanza. Ndio. Anza sasa hivi. Nenda kule nje uanze. Maana ukisema wewe ni mpatanishi, mbona sijamuona yule mpatanisha? Wewe ipo gharama ya kuitwa mwana wa Mungu. Heri wapatanishi. Kwenye agano la kale wana wa Israeli hawakutakiwa kupatana na makabila mengine, hawakutakiwa kuchangamana. Kwenye agano jipya wana Israeli kwenye ulimwengu wa kiroho ambao ni sisi, lazima tuachangamane na wao. Twende tuwapatanishe. Mchungaji mimi mpatanishi, bwana nimejipatanisha. Wewe chunga short. Hebu tuone ya kuwa Kristo alikuwa ndio ukamilifu wa sadaka zote. Hiyo mstari wa 12 hiyo ya Waebrania sura ya 10. Na nikikoma hapo. Katika mateso hayo Kristo takaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani usimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo ziwezi kabisa kuondoa dhambi. Umeona makuhani walisimama kila siku kusoma dhabihu ambayo isingeweza kuondoa bali ilifunisha, funika. Upatanisho watu wa Mungu katika agano la kale kwenye lugha ya Kiebrania ilikuwa ni kufunika. Lakini watu wa Mungu nasema hivi, kazi aliyefanya Bwana Yesu pale msalabani imekamilisha kila kitu, wala haina shida tena, hawezi kurudia kuifanya tena, aliikamilisha. Na wewe wokovu wako iwe mara moja uliokoka. Ndio maana ishi maisha takatifu kitarajia kwenda kumlaki Bwana. Lakini huyu alipokisha kutoa kwa ajili ya dhambi. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Umeona akishatoa nani huyo? Yesu. Dhabihu ina mara moja inadumu milele. Akafanya nini baada ya kuitoa? Aliketi mkono wa kuume. Mpaka leo ameketi mkono Mungu Baba wa kiume, akifanya nini? Akituombea, akitupatanisha pale pale kwenye kiti cha enzi. Ndio maana kuhani mkuu katika agano la kale wa Kilawi aliingia pale lakini mara moja na kutoka, lakini Yesu alipoingia pale katika madhabahu ya mbinguni ama katika ile kiti cha rehema, alipoingia kule moja kwa moja ameketi mpaka leo na anaomba kwa ajili yetu pale. Ndio maana watu wa Mungu, sisi ni watu waliokamilika. Lakini ukamilifu wako ikae katika maisha matakatifu unayeishi. Na wacha nikwambie, kuna kitu ambacho inachanganya watu. Mtu mwingine nadhani ya kuwa jinsi alivyokuwa anasoma story kitabu cha jiografia ama chemistry ama biolojia, alafu na ile akili akaelewa. Biblia mimi nakwambia kuwa hii ndio system Mungu ametufunulia. Kujua kitabu cha mambo ya Walawi
ndio kujua kitabu cha Waebrania, ndio kujua vitabu vya Injili, kujua vitabu vilivyo. So Biblia ina maana kadri unavyojua vitabu karibu vyote, unakuta utakuta maana ya maeneo mengine hatuwezi kupata kwenye huku Mwanzo. Tutayapata kule kwenye kitabu cha Ufunuo, vitabu vile vya nyaraka zile. Ndio utakuta sasa kwa eneo hili ndio ile kule nyuma. Ndio maana sema hivi. Biblia imekamilika, ndio maana Biblia ni yote katika yote. Ndio maana Biblia hata siku moja haipitwi na wakati. Ndio maana tunaenda kwenye karne ya kwanza na ya pili, karne ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka karne hii ya 21 bado inaendelea kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Bwana? Lakini mimi nimefurahi kwa sababu hatimaye tunakwenda kuona jinsi wa Israeli waliishi chini ya utawala wa Mungu, utawala wa theokrasia. Sisi tunahitaji sasa, watu wa Mungu, acha nikuambie, unatakiwa sasa uwe makini uone sasa. Tumeona, tumelinganisha, tumeona zile dhabihu zilizotolewa na dhabihu iliyotolewa kwa ajili yetu. Tumejua sasa umuhimu wa dhabihu aliyetoa Yesu. Lakini pia tutakapokwenda sasa kuanza kuona jinsi wana wa Israeli pia watapewa zile sheria ya jinsi ya kuishi sasa maisha matakatifu, tutajifunza kwa kama waliishi hivyo, je, sisi tuishije? Na hatimaye watu wa Mungu, tutakapokwenda kwenye agano jipya, utakuta sasa maisha yako yanabadilika, alafu unaishi maisha matakatifu. Nani mwenye swali? Michael. Yeah, asante. Karibu, hizi dhabihu zote za agano la kale zilikuwa na mapungufu kama ulivyoelezea. Lakini hii sadaka ya agano jipya, hususan ni huyu Yesu, ambayo sadaka zote na nini, yani maisha matakatifu yanamlenga Yesu, ni kwamba dhabihu ya Yesu kama Yesu imekamilika. Sasa nachouliza ni hivi. Kwa kipindi hichi tunachoishi ni kipindi cha agano jipya. Yaani sio swala la hiari. Ni swala la lazima. Ni lazima. Ni kipindi cha majira ya namna yake. Sasa ya kwa mtu ambaye kipindi hichi cha agano jipya hiki atang'ang'ania kufuatilia agano la kale. Atakwenda kama lilivyo. Siku ya hukumu huyu mtu. Siku ya maswali yako mawili. Siku ya ujio wa Yesu. Kwa sababu huyu Yesu ni wa agano, kama ulivyosema, ni wa agano la mfumo wa agano jipya. Ambao ni vitabu kadhaa hivyo na maelezo yake hayo. Na hii ili agano la kale lilikuwa na mapungufu. Huyu mtu Yesu atakapokuja, atakaposimama pale hewani. Je, huyu mtu aliyeng'ang'ana ambaye mwelekeo wake, msimamo wake ni agano la kale, kufundisha na kila kitu na kuabudu na mambo yake yote ni mtu wa agano la kale. Huyu mtu ataenda kumlaki Bwana hewani. Nabii, huyu mtu siku ile ya hukumu, siku ile baada ya ile miaka 1000, huyu mtu atahukumiwa kwenye mlengo wa kiagano la kale au mlengo wa kiagano jipya? Hebu na mimi nikuulize swali. Ukinijibu na mimi nitakujibu. Sawa. Je, Yesu alipokuwa na paa juu aliacha nini? Kuyashika yote niliyowafundisheni na wayashike. Wayashike yote aliyowafundisha ama aliyowafundisha Musa? Aliyofundisha yeye. Sasa anayeshika agano la kale anashika aliyefundisha Yesu ama aliyefundisha Musa? Kwa kipindi hiki anakwenda kinyume na Yesu, anashika mambo ya kipindi kilichopita. Je, Yesu akirudi anakwenda ama anabaki? Ndio nauliza hapo, neema itamgusa huyu mtu? Akijibu na mimi nitamjibu, si ndio? Kama ameenda kinyume na agizo la Yesu akuwa wafundisheni kuyashika yote niliyowaagiza, ina maana amekaa kwenye agano la kale, anayashika yote ambayo Yesu akufundisha. Je, anakwenda ama aendi? Pigia Bwana makofi makubwa. Swala la Mungu ni simple. Kwa sababu ile agano la kale haikukamilika, haikuwa timilifu. Ndio maana wacha nikwambie, wa agano la kale watahukumiwa wale. It must take you time. It must cost you. You must work on it. And let no one cheat you that. You wake up one day and you find yourself knowing the word of God. That is a dream.
Nasema watu wa Mungu ya kuwa asikudanganye mtu ya kuwa siku moja utaamka tu alafu ukajua neno la Mungu. Hakuna siku utasoma Biblia tu ukasoma tu alafu ukasoma sehemu moja alafu ukaacha. Ukasoma sehemu alafu ukajua neno la Mungu. Asikudanganye mtu. Ndio maana mimi napitia Biblia mwanzo mwisho. Lakini siku chache zijazo wala hata Biblia sitabeba. Nabeba kwa ajili gani? Wakati nitakuwa nimeshajaa ndani yangu na kwambia fungua sehemu fulani ninasoma kichwani alafu nafundisha naondoka zangu. Ndio maana nasema hivi. Miujiza tunayotaka kufanya siku zijazo ijawahi kutokea duniani kwa sababu tunao neno la Mungu la kweli ambayo itafanya mambo ya kupitiliza, haijawahi kutokea duniani. Kwa sababu watu wa Mungu neno la Mungu halipo. Shetani amemalizana na watu kwenye neno la Mungu. Lazima kila siku uwe na nafasi ya kuwa mbele za Bwana ukisoma neno lake. Na sio kusoma tu hivi hivi. Usome kweli kweli ukiwa tayari na kuchukua nafasi yako. Hatuwezi tukajua vitabu vingine pasipo kuja kutafuta. Kitabu cha Mambo ya Walawi ni muhimu. Hebu pata picha kuwa utakazo na utakatifu imeongelewa mara nyingi kuliko kitabu chochote kwenye Biblia. Na kitabu ambacho imetoa taswira kamili ya kazi ya ukombozi na wokovu wa mwanadamu Yesu aliyefanya. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Asikudanganye mtu. Umeona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ndio naona ya kuwa alitolewa sadaka mwanambuzi, mwanakondoo. Je, mwanambuzi hakuwa kivuli cha Yesu? Nikiomba na mbuzi Yesu kama mwanambuzi wa wadhambi inajipa ijipi? Inajipa. Ndio maana nasema hivi. Kuna wakati mwingine unasema kuwa maandiko mengine unataja lakini unabaki una float. Yesu ni yote katika yote. Yesu ni kila kitu. Ukienda katika jiwe, jiwe la pembeni. Ukienda kwenye porini kule, mtu wa uzima. Kila sehemu yupo. Kwenye maji, maji ya uzima. So nasema watu wa Mungu, hizi ni hatua za sisi kuelekea kujua neno la Mungu. Nani mwingine mwenye swali? Anybody again with any question? Nasema mchungaji nimekuelewa. Basi niwache nishukuru Bwana. Nasema hivi. Ukitaka kuelewa vizuri, kesho nakwenda kwenye sura ya 10. Hakikisha umesoma sura ya 10. Soma mara ya kwanza. Soma mara ya pili. Mara ya tatu, chukua daftari lako. Alafu chukua na peno. Naona mimi, hili ni daftari lako. Hili hapa, ni sura ya 9. Nimeandika na tarehe leo niliyesoma. Tarehe 17. Umeona sasa, hii ni sura ya 9 niliyokuwa naongelea leo. Nimeisoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nimeifupisha. Umeona? Nimeifupisha hapa. So ninapokuja hapa sasa kwa ajili ya kusimama sasa. Kumbuka ya kuwa maeneo ambayo yalikuwa na kupiga chenga ambao kuelewa sasa. Hapa ndipo unapoelewa. So maana ulishaandika sasa. Yale maneno ambayo ulikuwa umeunderline ambayo yalikuwa ni yanakupa shida sasa. Ndio unayofanya nini? Unaandika na maana yake. Umeona, wewe sasa hivi ni mwalimu wa walimu maana. Ukiuliza juu ya chumvi ya agano ambao tumeona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, na yale reference ambayo ipo kwenye agano jipya yote unayo. Hivi ndivyo watu tunavyojua Biblia. Lakini kwa sababu umeona, hii jana umeona hapa, ilikuwa ni Mambo ya Walawi sura ya 18, sura ya 7. Kwa nini nafanya hivi? Wakati mimi najua. Lakini nafanya kila siku maana sitaki kuwa kama mafarisayo wanayetwika watu mzigo ambayo wao hawabebi. Nikikwambia wewe usome Biblia alafu mimi sijasoma, huwezi ukasoma. Ndio maana ukimuongoza mtu asome Biblia, ukimwambia soma kitabu cha Mwanzo, hata kama ulichapitia soma na yeye, unamuinua. Unamuinua kiroho. Ndio maana sehemu ambayo mimi napitia na wewe, bila shaka nalijua mimi. Lakini kwa nini napitia? Ninapofanya hivi kila wakati, jinsi ambayo Kiswahili imekuwa sehemu ya maisha, Kiingereza,
lugha ya mama, ndivyo Biblia inaanza kuwa sehemu ya maisha yangu. Ndio maana siku chache zijazo, bado kuna miaka mingi mbele yangu hapa, ambao zikipita vizuri nikiwa mwaminifu, sihitaji kutembea na Biblia, nahitaji kutembea jinsi nilivyo. Na ndio maana mimi ninayo jeuri katika Kristo ya kuweza kwenda sehemu yote na kusema mtu aulize swali sehemu yote. Kwa nini hapa kwenye ibada nasema uliza swali kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho? Ujitaki. Ujitaki. Utaulizwa wenye uhai wanne. Utaulizwa wenye uhai wanne. Utaulizwa Yesu anakuaje Mungu. Utaulizwa Abraham alikuwa na wake wangapi? Watatu. Lakini unaona mimi nikibuka, Abraham alikuwa na mke mmoja. Ni kweli alikuwa na mke mmoja, Sara. Mpaka Sara alivyokufa ndipo akaoa Ketura. Yule mwingine alikuwa mjakazi. Hajira alikuwa mjakazi. Lakini usiposoma Biblia huwezi kuelewa. Na mpaka sasa hivi Mkristo kama bado yuko katika umri mdogo, mke aliyeoa amekufa, je, aruhusiwi kuwa mke mwingine? So ndio alichofanya Ibrahim. Yakobo alikuwa na wake wawili, usiniambie mchungaji. Mke wa Yakobo alikuwa mmoja. Mke mwingine alikuwa ni desturi ya kule Padani Aram. Ndio maana kaambia kuwa huko huku kwetu mdogo amtangulie nani? Mkubwa. Lakini mdogo ndiye aliyekuwa mke wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hata upendo wa Yakobo ilikuwa wapi? Kwa Raheli. Baada ya Raheli ndio maana upendo wote alihamishia kwa watoto wake Raheli. Ndio maana watu wa Mungu, kuna mambo tutaweka sawa kwenye Biblia. Kuna vitu vingi ambayo hata hii habari za wana wa Yakobo waliotengeneza taifa la Israeli makabila 12. Lazima tueleze ya kuwa je, Ifraimu na Manase walikuwa ni watoto wa Yakobo? Walikuwa ni wajukuu, walifitije pale? Lazima tueleze vizuri, utupeleke kwenye ile Mwanzo sura 48 tueleze vizuri. Lakini walichukua nafasi ya nani? Na je, Yusufu sio moja kati ya makabila? Na kwa nini Lawi? Je, kwa nini? So kuna vitu vingine ambao watu wana assume, lakini ndio inayofanya watu wana mess up. Watu wajui neno la Mungu, kwa sababu nani anayetufunulia? Mimi Bwana Mungu akinipa uzima, akinifunulia, I will be transparent. I will teach people everything. Anything that I know concerning the word of God, I will let other people know it even better than I do. Mimi nitafundisha, yani wanafunzi wa Yesu watakuwepo chini yangu. Nitahakikisha Biblia wanajua, alafu nitawaambia Bwana enendeni Bwana. Na mimi nakwenda huko na yeye ndeni huko. Ndio maana siku chache zijazo watatokea wengi wanaoongea Biblia kama ninavyoongea Biblia. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Ina wanafunzi nao wafundisha, wengine wako Uingereza, wengine wako USA, lakini ukinikuta nafundisha mtu, nikiambia mtu mwanzo kutoka, I'm always sometimes funny. One day I met a certain pastor from Alabama in a certain big hotel. He invited me. But the main reason was that I was supposed to pray for him. When he came, he was attacked here in Tanzania. So, somebody told him about me. So he called me. Of course he came. After calling me, he came. So, as you know that when you serve somebody who is a pastor, and things which we are doing is being seen everywhere in the world, it was not all that good. So, we made appointment and I went there at the hotel. Before praying for him, I just asked him a simple question. Of course, I was younger spiritually if I compared myself to him. I just asked him to tell me about the books of the Bible.
from the first book to the last book. He mentioned only three books. That is how far he could have gone. So, I prayed with the books. The book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. It was wonders. God revealed himself more than I expected. So I know what I'm telling you. Sometimes you do underrate the word of God, which is being taught by the servants of God. You have to lower yourself. That is when God will lift you up. I'm saying this. If you don't go back to the drawing board and start afresh, let nobody cheat you. Knowing the Bible, it is a process that begins in the book of Genesis through the book of Revelation. Watu wa Mungu nasema hivi. Mambo ambayo watu wanayadharau ninatumia kwenye kuomba. Naona mambo yanayotokea. Nimewahi kuuliza mchungaji mkubwa sana kutoka kule Alabama. Vitabu akashindwa akaishia kitabu cha tatu ambao ni mambo ya Walawi. Na pale tu akapagawa ti. Kaza kutetemeka. Nilibidi niende na vitabu hivyo. Na dhati ulikuwa na Faraji. So Faraji akakimbia akachukua simu yangu akaanza kumrekodi. Yupo kitaka naweza nikatuma uone. Niliona mambo makubwa, lakini namshukuru Mungu baada ya kumwombea, Mungu alimponya na juzi mwezi wa sita ameoa hapa kwetu. Ameoa kabisa mwanamke hapa kwetu. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa kwa kazi hiyo. Mungu anatenda. Kama ukidharau ni shauri yako, lakini dunia inatuhitaji. Kuna tulicho kibeba ambao tunahitaji kupeleka duniani. Kwa maana sema watu wa Mungu, usijidharau. Mimi nataka nimshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu Baba. Nashukuru jina lako kwa ajili ya neno lako. Leo tena umetufundisha neno lako. Neno lako ni uponyaji. Neno lako Baba ni uumbaji wetu. Neno lako ni maji ya uzima. Baba, kwa watu wenye kiu Baba wa rehema. Baba uwe maji kwao. Kwa watu wanaohitaji faraja Baba. Neno lako ni faraja kwao. Neno lako Baba liwatanie watu wako ni kuwalinda Baba na kuwaumba tena upya. Ninatukuza jina lako maana Baba watu wako waliokuwa tayari Baba kujua neno lako. Baba, maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Wanapojiandaa Baba kwa kusoma neno lako, ni wewe ndio mwenye jawabu ya ulimi. Baba wape maana ya neno lako. Ujifunue kwao kwao Baba wapate kukuelewa. Baba wa rehema waokoe na yule adui mwovu. Ninashukuru jina lako maana neno lako Baba itawalinda na neno lako Baba itawaumba tena upya. Katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Basi watu wa Mungu, nimefikia hapo, lakini kesho nitaendelea kwenye sura ya 10. Fanya kama Roho Mtakatifu alivyotuambia hapa. Na mimi nakwambia uweze kukosa kujua Biblia. Nilikuwa sijui, lakini kupitia hivyo Bwana amenifunulia.